Karibu sana msikilizaji. Katika video iliyopita tuliona utengenezaji wa sabuni ya magadi hatua kwa hatua. Hasa ile sabuni ambayo tulitengeneza imekwisha kuganda, na siku ya leo tunaenda kuangalia namna ambavyo tunaweza tukakata sabuni yetu ya magadi vizuri kabisa. Karibu sana kwenye ujasiriamali. Naitwa Mwalimu Almasi. Karibu tujumuike pamoja mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Tuna madarasa kupitia WhatsApp, namba hizo hapo nimekuandikia. Lakini pia nimeweza kuandalia kitabu kinaitwa Ujasiriamali ni Ajira. Kwa mjasiriamali yeyote anayetamani kufika mbali, kujua vipimo, uzalishaji hatua kwa hatua, anaweza kajoin katika madarasa yetu, lakini pia anaweza kajipatia kitabu kinachoitwa Ujasiriamali ni Ajira. Unakipataje? Unaweza ukanitext kupitia WhatsApp, kupitia hizo namba, then nikakupa utaratibu wa darasa, nikakupa pia utaratibu wa kupata nakala ya vitabu vyetu vya ujasiriamali. Karibu sana, twende pamoja. Msikilizaji, unakumbuka siku ya jana tulitengeneza sabuni ya magadi. Sasa katika video ya siku ya leo tunaenda kuangalia namna ambavyo tunakata sabuni yetu ya magadi. Huu ni utangulizi tu, lakini video inaanzia hapa mbele. Hapa najaribu kukuonyesha kwamba msikilizaji, yamkini unawaza kwamba mimi nitaweza lini kutengeneza sabuni ya magadi. Jibu ni kwamba inawezekana kama ukiamua, inawezekana kama ukijikubali, inawezekana kama ukiamua kuchukua hatua. Kwa hiyo twende pamoja kwenye kutengeneza sabuni ya magadi hatua ya ukataji. Sabuni ya magadi inatengenezwa kwa viambata vikubwa viwili, yani maanisha caustic solution pamoja na mafuta yenye asili ya kuganda hutoa bidhaa ya sabuni ya magadi kama hii. Tunaongeza rangi, tunaongeza sodium silicate, tunaongeza na viambata vingine ambavyo unapaswa kuviweka kwa ajili ya kupata matokeo mazuri. Sabuni inapendeza kama hivyo. Kwa hiyo twende pamoja. Msikilizaji, donge letu ndo hili hapa, limekwisha kuganda kama linavyoonekana. Utatakiwa kuwa na vibao ambavyo vinafanana na mche ambao unakusudia kutoa kama inavyoonekana katika video hii ya siku ya leo. Ukiangalia donge letu tumelisimamisha juu, na hili donge kwa sababu lilikuwa refu tumeligawanya kwa mbili, kwa tumetoa madonge mawili. Baada ya hapo tutapanga vibao kwa kuvisimamisha kama vinavyoonekana. Vibao hivi unapaswa kutengeneza vibao ambavyo vina jamii ya ile sabuni ambayo unakusudia kuitoa. Baada ya hapo upande wa kwanza unaweka alama kupitia vibao hivi. Baada ya kuweka alama upande wa kwanza unavihamisha upande wa pili ambavyo ndivyo vipo sasa hivi hivi vibao. Utachukua mshipi, utaanza kuweka alama. Kwa mfano upande huu ninaweka alama, na upande huu wa pili huko ulikosimama vibao ninaelekezwa na vibao. Kwa nini vibao? Kwa sababu vibao ndio kitu pekee ambacho kinakupa kipimo unachokitarajia. Kipimo chochote, ukiamua kutengeneza sabuni kubwa, unaenda kwa fundi, bwana fundi nichongee vibao vikubwa. Bwana nataka kutengeneza vibao vya wastani, maana yake na sabuni yako utatoa za wastani. Kwa hiyo utakata hivyo kutoka juu mpaka chini, kufuata alama pamoja na kufuata vibao. Kwa hatua ya kwanza tutakuwa tumesimamisha vibao, na hiki hapa kibao tunakata, tunaelekea ni cha mwisho. Yes, hapa tumekata kibao cha mwisho. Baada ya kufika kibao cha mwisho tunalaza yale madonge yetu yalikuwa yamesimama. Ile donge lilikuwa limesimama, sasa hivi tumekata yale maslesi, tunayalaza kwa sura hiyo kama inavyoonekana. Na vibao hapa tunavilaza pia, kwa sababu mwanzo wakati tunakata sabuni vibao vilikuwa vimesimama. Sasa hivi baada ya kulaza zile slesi za sabuni na vibao vyetu tunavilaza. Kwa unaweza kaangalia urefu wa mche ndo huu hapa. Niko na baadhi ya wanafunzi wamekuja kuangalia namna ambavyo wanaweza wakatengeneza sabuni zao. Lakini uko unatazama video hii uko mbali, unaweza ukajoin kupitia WhatsApp, ukanitext kupitia 0783500971, nikakutumia utaratibu mzuri wa kupata nakala ya kitabu cha Ujasiriamali ni Ajira, lakini pia nikaweza kukutumia mwongozo wa kuweza kupata darasa letu kwa njia ya WhatsApp, kwa usimamizi, malighafi unapata wapi, vipimo, ratio ambazo unapaswa kutumia, then ukaendelea kunufaika na mafunzo ya ujasiriamali popote ulipo. Kama unaangalia vizuri hii video, mwanzo huko nimeweka alama kama zinavyoonekana. Hizi alama nilizoweka maana yake nimepata hizi alama kulingana na vibao ambavyo nimevitumia. Kwa hiyo kinachofuata ni kitu gani? Navihamisha vile vibao upande wa pili kama inavyoonekana. Alafu kuna huo mshipi hapo juu unapita, unakata. Kwa upande wa kwanza ninaweka alama. Baada ya kuweka alama nahamisha vile vibao upande wa pili,
alafu upande wa pili ninakwenda kuvuta ule mshipi kufuata vibao. Upande wa kwanza ninaweka kwenye zile alama ambazo nimeziweka, zile maki ambazo nimeziweka. Kwa hiyo naendelea kama unavyoona, na hapo ninakata, na hiyo ni miche tayari inatokea. So ni tunaenda kuona na tunaenda kutoa. Kwa hiyo nakualika sana, unaweza ukawa unafikiri ni biashara gani naweza nikaifanya. Biashara ya sabuni ya magadi bwana, unaweza kaifanya kwa sababu jambo la kwanza, sio biashara ambayo inahitaji vitu vingi. Kitu kikubwa ambacho unapaswa kukijua na kukifahamu katika uzalishaji wa sabuni za magadi ni kujua vipimo sahihi vinavyotakiwa na kupata formula nzuri ya kutengeneza sabuni yako ya magadi. So unaweza kaamua ukapata kitabu cha ujasiriamali na ajira, lakini kama unataka kufanya kitu kikubwa zaidi ambacho kitakusaidia kesho na siku zingine, ukataka kufungua kiwanda chako kidogo cha uzalishaji wa sabuni za magadi pale ulipo mkoani au hata hapa Dar es Salaam, unaweza kufanya na ukapata matokeo makubwa zaidi. Kwa sababu sabuni ya magadi unaweza kutengeneza leo, then kesho ukakata, na siku ambayo inafuata ukapeleka bidhaa sokoni. So lazima uanze na hela nyingi. Unaweza kuanza na kile kidogo ulicho nacho, kupata maarifa. Baada ya maarifa unaanza uzalishaji. Yes, twende tukaangalie kazi ambayo tumeifanya katika hii video ya ukataji. Hizi tunaendelea kuzikata, lakini hizi hapa tayari kama inavyoonekana. Yes, miche yetu hiyo hapo unaweza kaona. Sasa hapa tunazipeleka mahali kwa ajili ya kumachua. So sabuni ya magadi ukikata sio vizuri sana ukaifungasha muda huo, ni vizuri ukaiache kapoa zeni aidha masaa 3 mpaka siku moja. Hii itategemeana na ratio ambayo unaitumia katika uzalishaji wa sabuni zako. Kwa hiyo karibu sana, unaweza kuona bidhaa yetu hiyo hapo imetoka katika sura nzuri kabisa, inapendeza, inavutia. Kwa hali hii hata ukipeleka dukani ukaweka na ushawishi na ubunifu katika kufungasha, unafanya biashara. Biashara sio lazima uagize vitu kutoka China. Unaweza ukazalisha vitu vyako vya kijasiriamali, ukafungasha vizuri, ukajikubali, ukajiamini, ukaenda sokoni. Karibu. Kama una changamoto, namba zangu za simu hizo hapo nimekuandikia.